Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesaini makubaliano na kampuni inayotoa ushauri wa upembuzi yakinifu kwa viwanja vya ndege duniani ya Dar al-Handasa ya nchini Misri kwa ajili ya upembuzi yakinifu kwa viwanja vya ndege vya visiwa vya Unguja na Pemba. Akizungumza wakati wa makubaliano hayo, katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Zanzibar, Mustafa Abud Jumbe, amesema upembuzi yakinifu wa viwanja hivyo utagharimu dola za Marekani milioni 2 na utaanza rasmi katikati ya mwezi huu. Wao wanakuja kufanya utafiti ili watusaidie kutokana na utaalamu wao na uzoefu wao, na tunawashukuru sana. Benki ya Maendeleo ya Afrika IDB wamekubali kuharamia almost $2 million kwa kazi hii. Wakisha maliza utafiti wao, sasa tunatafuta pesa za kuimplement mambo hayo. Na siku hizi huwezi tu ukaamka ukasema naenda kujenga, lazima kwanza ufanye huo utafiti. Lengo la serikali ni kuongeza huduma za usafiri wa Unguja na Pemba. Sawa, tuende parallel. Tumetanua uwanja huu sasa hivi wa kimataifa na Pemba pia, Pemba International Airport itakuja tu. Mkuu wa kampuni ya Dar al-Handasa kwa nchi za Afrika Mashariki, George Farris, amesema upembuzi yakinifu utafanyika kwa kipindi cha miezi 17, ambapo kwa uwanja wa ndege wa Pemba utafanywa kwa kipindi cha miezi 10 na uwanja wa ndege wa Unguja utafanywa kwa kipindi cha miezi 7. We have two phases. We have 10 months for phase 1 Pemba new airport or expanding of Pemba airport. Then we have 7 months for the master planning for Zanzibar airport. So it will be of course an international airport. Upanuzi wa viwanja vya ndege kwa visiwa vya Zanzibar utachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la utalii visiwani hapa. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC Zanzibar.